Unadhani kwamba Tusker kaona nafasi nzuri sana ya kumpiga KCB? Umemsikia Matano amezungumza. Alafu Homeboys dhidi ya AFC, hii ndio mechi labda nadhani kwamba itakuwa na uzito sana Jumapili. AFC ukiangalia amepiga mechi 6 mfululizo kiasi ushindi. Nadhani kwamba wameshindwa Desemba mwaka jana. Lakini kwa sasa hivi wamekuwa na rekodi nzuri. Kuna wakati kwamba walizembe, lakini nadhani kwa sasa hivi vijana wameanza kuingia kwenye mchezo. So mechi itakuwa ngumu, lakini round hii nadhani kwamba Homeboys pia wameanza kujipanga. So mechi itakuwa ngumu na natarajia sare katika mechi hii. Na iwapo itakuwa mbaya sana, kuna uwezekano kwamba Homeboys atampiga AFC katika mechi hii. Manake amekuwa na msururu mzuri sana wa matokeo. Sharks dhidi ya Talanta, namwangalia Kariobangi Sharks, alafu Moroni Youth, kuna uwezekano atampiga Sofapaka. Haya, tuangazie jedwali nalo linakaa vipi upande wa pili. Gor Mahia bado wanaongoza kileleni mwa jedwali alama 44, Nairobi City Stars wa pili alama 37, Posta Rangers alama 36 wakiwa wamecheza tayari mechi 21. Wana Tusker wake Robert Matano wanashikilia nafasi ya 4, Kenya Police nafasi ya 5 na alama 34 sawia pia na Tusker. Nafasi ya pale 6 ni Bandari, Kakamega Homeboys nafasi ya 7, FC Leopards 8 chini ya kocha Tucha, alafu Bidco United 9, KCB wanafunga 10 bora. Ndio msimamo wa ligi kuu ya soka nchini, mashindano haya ya ligi hii ikitarajiwa kuingia katika round yake ya 22. Tuangazie hasara kwa upesi ligi kuu ya soka Uingereza, tuone mambo yako vipi weekend hii, kando tuna mechi ambayo inazungumziwa zaidi mitaani vijijini hadi mjini. Ni gani? Brentford wanapiga dhidi ya Liverpool, Newcastle United wapiga dhidi ya Bournemouth, Nottingham Forest watakuwa wanawalika wana West Ham pale nyumbani kwao, Burnley wapiga dhidi ya Arsenal. Tuzungumzie tu mechi hizi za Jumamosi, Walter Kinjo. Naam. Nadhani kwamba iwapo ni mwekezaji moja kwa moja afanya hivi, ukienda Uingereza ni kwamba watu fungana mabao zaidi. Ambia kwanza mtazamaji awe makini, mwekezaji. Yaani mwekezaji yule iwapo ni mwekezaji moja kwa moja ukiangalia Uingereza, kuna jamaa nimemwambia Shafizele weekend iliyopita kwamba iwapo ni mwekezaji ingia pale Uingereza weka zote of 1.5. Yaani mabao mawili. Na zaidi. Na mabao mawili tu. Mabao mawili of 1.5. Maanisha kwamba watafungana zaidi ya mabao mawili. Ukiangalia hapa Liverpool kuna uwezekano kwamba itampiga Brentford, na Brentford lazima atamfunga Liverpool. So kuna uwezekano wa jiji, lakini kiukubwa asilimia kubwa Liverpool atashinda mechi. Angalia pia Newcastle dhidi ya Bournemouth kuna uwezekano wa zaidi ya mabao mawili. Yaani of 1.5 vile vile West Ham dhidi ya Nottingham Forest, Burnley vile vile dhidi ya Arsenal. Lakini hapa mpe Arsenal kichwa. Burnley hajakuwa akifanya vizuri kwenye ligi. Amekuwa na shida sana. Company anajaribu kusukuma lakini mambo yeye kwenda sawa. West Ham dhidi ya Nottingham Forest ni kwamba Nottingham Forest itampiga West Ham. Alafu hapa Newcastle dhidi ya Bournemouth, Newcastle itampiga Bournemouth. Lakini nimesema kwamba over 1.5 kama wewe ni mwekezaji. Na ukipata senti pia namba zetu ziko pale. Jamani, usisubiri sana. Tuangazie mechi zingine ambazo zinapigwa siku ya Jumapili. Tottenham na menyana na Jumamosi, bado wanapiga dhidi ya Wolverhampton. Fulham wa menyane na Aston Villa, alafu Manchester City mechi kubwa iwe dhidi ya Chelsea. Zungumzia kwanza tu kwa haraka Manchester City. Nadhani kwa sasa hivi City, ukizungumzia City ni kwamba wameanza wako katika hali yao ya kawaida. Ukiangalia safu ulinzi kila kitu sawa. Angalia mechi yao wamepiga juzi, ni kwamba alianza na kikosi tofauti kabisa. Wale wachezaji wao nyota wote walikuwa nje, lakini mechi ilipigwa vizuri. So City kwa sasa hivi ni timu ambayo hautotilia shaka. Ni ile timu ukisema moja kwa moja itapiga mtu, itampiga Chelsea. Chelsea bado wako na safari ya kujenga kikosi. Umehangaishwa na Crystal Palace. Crystal Palace imemhangaisha sana. Hata ukiangalia manager wa Crystal Palace sasa hivi alitaka kupigwa kalamu, lakini mshtuko wa moyo ukatokea. So ikabidi wamesitisha kwanza ile wakasimamisha kwanza ile shughuli. So nadhani kama City itampiga Chelsea na moja kwa moja over 1.5. Wewe nenda pale. Hata wewe Beria nenda ukaiweke. Alafu Jumatatu leo natufana senti. Nipe ka kitu. Aston Villa atampiga Fulham. Nadhani kama itakuwa ndio mechi itakuwa ngumu. Aston Villa Fulham, lakini bado kuna uwezekano wa zaidi ya mabao, yani over 1.5. Wolves dhidi ya Spurs wazuri. Kabisa. Pakubwa unasema kwamba hapa Manchester City dhidi ya Chelsea, msemo wa mnyonge mnyongeni, haki yake mpe, haitakuwa ile. Chelsea hawezi jikakamua akamweka chini. Sasa naambie ni nani atafunga City hapo kwa Chelsea? Mchezaji mgani unaweza mtaja pale Chelsea ambaye sasa anaweza kupita ile safu, anaweza mpita Rodri, ampite Nathan Ake, ama ampite huyu aitwa nani huyu? Dias Ruben. Ni nani atampita pale Chelsea? Ni Jackson?
ni Mudrik ni tuangazie mechi za Jumapili haraka. Jumapili Sheffield watakuwa na menyana na Brighton and Hove Albion. Luton Town wamenyane na vijana wa Eric Ten Hag Manchester United. Unajua naogopa kuzungumza sana kuhusu United manake labda muhariri ananiangalia huyu Hassan Juma. Wakati fulani tunakoruzana sana kwa sababu United. Sasa sitaki kusema sana lakini najua kwamba itakuwa ni mechi ngumu. Ukiangalia Luton Town wanaanza kurejea pia mchezoni, wanapiga mechi ya kupendeza. So nadhani kwamba nilivyokuambia mechi zote ligi kwa Uingereza ziweke over 1.5. Mechi itakuwa ngumu lakini iwapo si Luton kuna uwezekano wa sare. Iwapo sio Luton Town kuna uwezekano wa sare. Katika mechi ya leo lakini kuna mabao. Two goals yani over 1.5 nilivyosema. Alafu Sheffield dhidi ya Brighton haijakuwa vizuri kwa Sheffield. Sheffield nafasi ya mwisho watapigwa na Brighton na bado kuna mabao katika mechi hii. Bado kuna mabao. Tuangazie jedwali tuone linakaa vipi baada ya mechi hizo kuchezwa na kabla ya mechi hasa za raundi ya 24 na 25 kuweza kusakata weekend. Liverpool wanaongoza wakiwa na alama 24, Manchester City mabingwa tetezi ni alama 2 nyuma ya viongozi Liverpool kiwa alama 52, Arsenal nafasi ya 3 alama 52, Tottenham ni nafasi ya 4 alama 47, kisha Aston Villa nafasi ya 5 akiwa na alama 46. Tuangazie nafasi hasa ya pale 6 na kanani ni mwana Manchester United alama 41, Newcastle nafasi ya 7, West Ham nafasi ya 8, Brighton and Hove Albion nafasi ya 9, alafu Chelsea wanafunga 10. Bora mtazamaji ni jedwali tu, msimamo Walter Kinjo sekunde 30. Msimamo Msimamo nadhani tayari tushangalia labda ujamaji kazi kidogo pande tu United alafu Chelsea pia usikwame sana hapo nafasi ya 10 kwa sababu ukifanya vizuri wanaregea pale. Ukiangalia Man City nadhani si mara ya kwanza kuangalia City na Liverpool wakibishana pale kwenye marathon, so unawezekano kwamba bado City wanasema kwamba Chelsea wamembandika jina mpya mtaani kwamba ni nyumba 10. Ndio ile. Tuangazie ligi kuu ya soka kule Hispania La Liga. Tuone mechi zipi zinapigwa leo usiku. Villarreal wanapiga dhidi ya Getafe, alafu siku ya Jumamosi wana pale Atletico Madrid watakuwa wanawaalika Las Palmas, Osasuna dhidi ya Cadiz, Celta Vigo dhidi ya Barcelona, alafu Valencia wamenyane na Sevilla. Siku ya Jumapili tunatarajia kwamba mechi zitagaragazwa zikiwemo Rayo Vallecano kipiga dhidi ya Real Madrid, Granada wamenyane na Almeria, Mallorca wapiga dhidi ya Real Sociedad, alafu Real Betis wamenyane na Deportivo pale. Zungumzia tu kwa haraka mechi hasa ligi hii ya soka Uhispania. Hapa nitakwambia moja kwa moja Real Madrid wanafanya kazi nzuri. Hapa vile vile kuna uwezekano kwamba jiji nakubali hii, alafu Real Sociedad dhidi ya Mallorca. Mallorca vile vile wameanza kufanya vizuri lakini kuna uwezekano kwamba wanaweza piga mtu ama mechi ikiwa mbaya sana ni sare. Real Betis dhidi ya Deportivo Alves. Nadhani kwamba Real Betis si wabaya, wanafanya vile vile shughuli nzuri. Jumamosi Barcelona pia tumeona pale Barcelona wanapiga mechi ya kupendeza. So si mbaya licho kwamba kuna wakati fulani wanabahatisha sana. Sisi kwamba kuna ubaya pale. Tuangazie jedwali linakaa vipi kabla ya kuingia Italia. Tuone Real Madrid wanaongoza alama 61, Girona nafasi ya pili, Barcelona, Atletico Madrid, Athletic Bilbao kisha nafasi ya 6 anakaa Real Betis, Real Sociedad nafasi ya 7, Las Palmas, Valencia alafu Getafe anafunga 10 bora katika ligi hiyo ya soka nchini Uhispania La Liga. Tuangalie Serie A Italia, tuone kule nako itakuwa vipi bwana mwekezaji weekend hii bwana anaweza vuna Uingereza, Italia ama pia kawekeza kule Uhispania bwana. Chaguo ni lako, senti ni zako. Ijumaa Torino wanapiga dhidi ya Lis, Inter Milan wanamenyana na Salernitana. Kisha Jumamosi tuone mambo yako vipi katika ligi hii ya soka pale Serie A. Napoli dhidi ya Genoa, Hellas Verona dhidi ya Juventus, Atalanta dhidi ya Sassuolo. Hellas Verona Juventus wajakuwa na msimu mzuri. Hata Juve na siku ameniumiza juzi.
yafaa pigwe lakini nadhani kwamba ni mechi ambayo inaweza ku mechi Simba inaweza kupiga mtu Napoli pia alafu hii Sassuolo dhidi ya Atalanta kuna uwezekano wa zaidi ya mabao mawili katika hii mechi ya Jumamosi na tuangazie Jumapili tuone mechi zipi zinachezwa Lazio dhidi ya Bologna Udinese wanapiga dhidi ya Cagliari kisha Empoli wapambane na Fiorentina Cagliari si timu mbaya vile vile dhidi ya Udinese vile vile kuna uwezekano wa Gigi alafu Bologna dhidi ya Lazio nitamwangalia sana Lazio alafu Empoli dhidi ya Fiorentina Fiorentina pia piga mechi lakini Empoli uwezekano wakiwa nyumbani wazuri sana so kuna uwezekano kwamba anaweza kupiga Fiorentina katika mechi hiyo haya Jumapili tumalizie na Frosinone kupiga dhidi ya AS Roma alafu Monza wapambane na AC Milan AS Roma wazuri Mourinho alipigwa kalamu hivi majuzi so naangalia vijana kina Lukaku wanapiga kazi kupendeza kule upande wa pili kina Lukaku so kuna uwezekano kwamba AS Roma atapiga mtu alafu Monza ndio anaweza kumfunga AC Milan lakini AC Milan kutakuwa na jiji lakini mpe AC Milan ushindi mpe AC Milan ushindi jedwali tuone linakaaje upande wa pili hasa wewe kama pale shabiki na mwekezaji Inter Milan wanaongoza wakiwa na alama 60 baada ya kucheza mechi 23 Juventus hajacheza mechi moja yupo nayo mkononi amecheza mechi moja zaidi ya Inter Milan AC Milan nafasi ya tatu wakiwa na alama 52 Atalanta nafasi ya 4 Bologna nafasi ya 5 wakiwa na alama 42 alama hapa nafasi ya 6 tuone ukurasa wa pili kama unao itakuwa sawa sasa kwa mashabiki nafasi ya 6 AS Roma Lazio nafasi ya 7 Fiorentina nafasi ya 8 Napoli wanafika nafasi ya 9 alafu Torino wanafunga hasa hayo mabano ya 10 bora pale mtazamaji ni baadhi tu ya ligi hiyo ya soka hasa kule bwana Italia pakubwa zungumzie tu kwa haraka kuhusiana na ligi hiyo ya Italia msimamo na jinsi imefika tu kabla kuangazia Europa kwa haraka nadhani kwamba Italia mambo si mabaya ukiangalia kwa sasa hivi kulingana na alama pale juu kila mmoja bado kuna uwezo kina Roma kina Lazio kina Napoli kuna uwezo pale so nadhani kwamba bado mechi zizienda so bado kuna uwezekano kwamba yoyote yule anaweza kushinda ligi msimu huu bila shaka mtazamaji kwa haraka tu mwelekezi yangu ananiambia kwamba tunaenda kufunga lakini hatutakosa kufunga tuangazie tu kidogo tu kuhusiana na tetesi za uhamisho amesema kwamba kuna Galatasaray walitoa ushindi dhidi ya Sparta Feyenoord wakapiga sare dhidi ya AS Roma tuangazie tu tetesi za uhamisho kwa haraka tu tuone mambo yako vipi nani anakwenda wapi tayari nasikia kwamba Kylian Mbappe ameshatangaza kwamba sisi Real Madrid kule bwana Real Madrid shasema anaelekea Real Madrid so tusubiri tuangalie itakuwa msimu ujao mwishoni mwa msimu manake tayari ashasema kwamba mimi naondoka Real Madrid Real pia imesema alafu huyo ni rais wa shirikisho sio rais wa shirikisho lakini rais wa La Liga tayari ashadhibitisha kwamba basi kijana atafika huko haya Kylian Mbappe pale PSG akielekea Real Madrid Victor Osimhen PSG wanamlenga zaidi kuweza kuziba pengo lake huyu Kylian Mbappe kabisa itakuwa lakini Osimhen nadhani kwamba alikuwa anamwazia sana Chelsea lakini sijui atachagua vipi wanamtaka kila mtu wanamhitaji na Chelsea ikisema inakuhitaji basi unajua kwamba uko na hela kuna uwezekano lakini shida ni kwamba kuna mvutano Chelsea miongoni mwa wamiliki kila mmoja anavutia upande wake so tutasubiri tuangalie mambo yatakwendaje Mohamed Kudus ana piga klabu ya West Ham anatakwa zaidi nao Chelsea na Arsenal kisha Michael Olise Crystal Palace ambaye anahitajika pale United wanamfuatizia zaidi Michael Olise raia wa taifa la Ufaransa bado kijana mdogo umri wa miaka 22 wapo zikosea bado kijana mdogo sana yule so kuna uwezekano kwamba kija United ile ni kujenga kikosi manake nadhani wiki ijayo huyo Ratcliffe atakuwa anadhibitishwa kamili na FA kwamba 25% atakuwa anachukua alafu kuna mabadiliko pigwa wino kila kitu alafu ujenzi wa uwanja Old Trafford utakuwa unaanza hivi karibuni utakuwa na mia sehemu nyingine tofauti unawapa tabasamu mashabiki wa United sasa wanaanza mpango kila kitu so nadhani kwamba kabla ya ku ya kuweka mipango uanze vile vile lazima uangalie wachezaji tengeza jikoni vyakula vitakuwa sawa tumalizie na Lucas Paqueta bwana kabla kwenda zetu City wanamfuatizia sana wakasema ni mwekezaji walisema ni mwekezaji so ndio wanazungumzia lakini walisema mwekezaji wa kuogopa lakini bado kuna uwezekano kwamba City wanamzungumzia lakini iwapo Pep atakuepo kuna uwezekano kwamba atakosa kujiunga na Man City mtazamaji hapo ndipo tunafika mwisho wa zili
giza la viwanjani. Shukrani zaidi kwa kuweza kuganda nasi toka mwanzoni hadi tamati kwa mashabiki wa Radio Maisha bwana. Kesho Chelsea yupo watu wa Nairobi 102.7 FM alafu sehemu fulani fulani tofauti tofauti Kenya. Kwa kesho kama unategea Radio Maisha matangazo ya moja kwa moja nitakuwa na mwenzangu Steven Mkangai. Basi mimi nasema shukrani bwana. Giza la viwanjani. Giza la viwanjani. Siku ya Jumatatu pia tunalipiga bwana. Naitwa Davis Mary amekuwa upande wangu mwingine Walter Kinjo. Waliofanikisha makala ni wewe mtazamaji pale nyumbani na asa mwelekezo wangu kule nyuma akiongoza timu yote na upiga picha humu ndani. Sitokosa kuwataja. Jumatatu ni siku ila kwa sasa kuwa na weekend njema. Kwaheri.